si sana ishara zote zaonyesha kwamba ni nyakati za mwisho mfalme wetu yu mlangoni na kila jicho kweli litamwona waliomwamini watamlaki wataimba na ye Yesu wakizunguka kiti cha ufalme wataruka kama ndama wakiimba wimbo wa mwana kondoo anakuja anakuja tuimbe hosana tumshangilie mkombozi wetu anakuja kila jicho litamuona yeye aliyesulubishwa akija na utukufu wake muda si mbali tutaimba hosana hosana kwa mwana wa Daudi hosana hosana kwa mwana wa Daudi anakuja anakuja tuimbe hosana tumshangilie mkombozi wetu anakuja jicho litamuona yeye aliyesulubishwa akija na utukufu wake muda si mbali tutaimba hosana hosana kwa mwana wa Daudi hosana hosana kwa mwana wa Daudi. Jiandae, kwani mwokozi yu mlangoni. Hakuna ambaye ajuaye siku wala saa atakuja. Alama zote kweli zaonyesha ya kuwa Kristo amekaribia kuja kuwachukua wale wote waliomuamini. Wataimba na kumlaki yule ambaye walimsubiri. Anakuja, anakuja, tuimbe hosana tumshangilie mkombozi wetu anakuja. Kila jicho litamuona yeye aliyesulubishwa akija na utukufu wake muda si mbali tutaimba hosana hosana kwa mwana wa Daudi hosana hosana kwa mwana wa Daudi anakuja anakuja tuimbe hosana tumshangilie mkombozi wetu anakuja kila jicho litamuona yeye aliyesulubishwa akija na